Mheshimiwa William Revoi Wanarani, Esta Pasaris, karibu hapa kwa function hii ya leo. Pia tunamtarajia Mheshimiwa Waweru Dennis, ambaye ni mwenyekiti wa BBI nchi nzima. Mimi nayeongea ni coordinator kati ya wale ma-coordinator wanne ambao tulipewa Nairobi, tukiwa na Mheshimiwa Kamanda, Mheshimiwa Ndago, Mheshimiwa na coordinator ambaye Mheshimiwa Betu Mba alituma kama mwakilishi wake na mimi. Leo tumeanza shughuli muhimu, ilianza juzi, lakini leo tunataka kwamba hii inaitwa BBI Fresh. Unajua Garanda ananiambia sasa tunahitaji hii, tunaita BBI Nairobi Fresh. Kwamba kufikia jana tulikuwa already Nairobi tumekusanya signature 1260. Leo itakuwa ni karibu 1400. Ikifika siku ya Jumanne amtunze, kwa sababu ndio tunaanza hii shughuli. Najua kwamba Nairobi tutakuwa tumechapa karibu milioni moja. Zile zingine kaunti katika Kenya yetu pia wakiongeza zao, zile milioni nne walikuwa wanasema tutakuwa tumekuwa nazo. Shughuli ya leo ni muhimu sana, kwa sababu BBI imeleta katika ile proposal it. Sababu mmeona waheshimiwa MCAs wako hapa, na pia nilisahau kuna Gumo Junior ambaye tuliongea naye chini. Karibu Majora, nimekuona karibu. Yes, Mheshimiwa Kenmon pale tusahau, karibu. Nataka niseme hivi, sababu mmeona waheshimiwa MCAs wa Nairobi wako hapa na wengine wako Mombasa, wanakuja leo jioni, kwamba signatures hizi kiongozi wao atapelezea, kwa sababu sisi kazi yetu tutakuwa tumemaliza kufikia Jumanne. Kwa hivyo tutauliza kwamba nyinyi ma MCAs especially Nairobi, we want you, mtakuja hapo mfanye declaration kwa tukiwapea hii signatures, inapita tu bila nini, bila wasiwasi. Hiyo ndio sababu mmeona kwamba waheshimiwa MCAs, kuna waheshimiwa hapa tulikuwa na wao kutoka Councillor time, nimeona mpo, karibuni. Mheshimiwa kiongozi wa kina mama Kathy, karibuni. Nataka niongee swala moja kabla sijakaribisha ndugu zangu wakubwa waongee pia. Sisi hatuhitaji kuwa na document ambayo iko na upinzani, lakini hakuna mchezo ambao unakuwa mzuri wakati kuna upinzani, kwa sababu sasa mkienda uwanjani mpate kwamba mko na timu moja, mtakuelekeza kwa mpinza. Kwa hivyo tunataka kumuuliza ndugu yetu Mheshimiwa William Samoei Ruto, wewe kubali mpe upinzani kama deputy, kwa sababu nilo hii mpe salamu, kwa sababu fununu hiko kwamba kazi ni ukila ndogo, kuna marafiki wakusanye, pishana na sisi, uonyeshe uume kweli, kwa sababu umeipinga. Sasa uweze rudi uanze kusema kwamba wewe unayunga kwa sababu kuna vipengee fulani. Hatuna shida, wewe tunakukaribisha, wewe ni kiongozi wetu katika nchi yetu, lakini kwa sababu umeamua kupelekea mkono mwingine, tutakushinda tu klosafi. Kawaida sisi lazima tutakushinda klosafi, na wewe ukubali wakati tumekushinda, hii biashara tuendelee, tuijenge nchi kuwa nchi yetu ambayo tunapenda sisi sote. Pili, nataka niseme hivi, hii bado mambo bado, nimesikia watu wakipiga mdomo sana especially Nairobi. Nataka mpeleke polepole, sisi hatuna upinzani wote hii kitu. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa mbele, na nataka niwahakikishie kwamba hapa mahali mpo Kilimani, State House iko pale, mimi ndio mbunge wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hata yeye mwenyewe ameweka kidole, na tutahakikisha kwamba we cannot let you down. We want to assure Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, we will not let you down. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, we won't let you down.
na wananchi wanaweza ujumbe tunao. Propaganda iko nyingi sana kwa document. Na wale ambao wanaendesha tunasema kwa masoma kabla wao kutuambia kitu chochote. Tuambie ni nini unaona mbaya katika hiyo document. Wacha kutuambia kwamba ni mbaya, tunaanza kuweka mitina ndani ya wananchi. Mwisho, leo itakuwa ni shughuli muhimu kabisa. Sisi kama wana DCC, wana DC yuko hapa, itim, wana chief wako hapa, wote. Hii shughuli imeanza Nairobi mzima. Leo imefika kilele kwamba leo ndio ilikuwa irudishe mtaa, lakini tumeomba kwamba irudishe Jumatatu jioni. Niposa tumalize, tuwashe kwamba tumalize. Ndugu zangu, nitakubalia tumwite mama kaunti. Mama kaunti, utakapokuja nipe maji kidogo. I hope you sanitize. Sanitize maji kwa mama kaunti. Na nataka niombe ruhusa kwa wabunge kadhaa, lakini kuna wale ambao unajua wanaangalia kwamba tuko na vita na hakuna, sisi tuko mbele. Wabunge wengi wengi wako katika constituency wanaendelea kusanya signatures, na wengi wameomba msamaha kwamba waweze fika. Sisi tuendelee na viongozi hao, mmeona machama na wakila constituency wako hapa, chairladies wakila constituency wako hapa, youth leaders wa constituency mko hapa. Kwa hivyo nini, hii shughuli lazima tuimalize kufikia kesho jioni, tupe na zile kura ambazo, yani zile signatures zimekaa. Karibu mama kaunti. Mheshimiwa Simba Rafi, naona shujaa mkubwa hapa Ted Gumo. Ayo!